sasa nilikuwa nakwambia bwana. Sasa hivi niko na kashida bwana. Shida? Shida gani? Sina ganji bwana. Mungu unanipea ganji mtu wangu bwana. Ulipata wapi ganji? Eh man, siku hizi niko low bwana. Kwani kuliendaje? Sina do bwana. Uliendaje na una do? Eh msoto bwana. Si unajua mamanzi bwana. Ni wanakutoanisha maform nini bana saa hii hadi miradi nilikuwa nayo bana nimefail bana. Nimefail. Anzi unaweza nipea moyo? Sijali but niko na kazi fulani. Eh. Anzi ungeniokolea hati hadi dao mbili bana ingekuwa fiti. Mbili? Hizo shida. Unaona? Babangu alikuwa atoa leo pesa Equity Bank. Ataenda nione miradi sasa. Unajua? Miradi yetu hapo. Aweka mama. Alafu sasa niko na fitting plan. Utakaa mvu. Manzi nitamua. Usikose buda. Mapema sanga. Usikose usikue rafiki yangu. Sinzika sanga. Saa 5 hivi. Saa 5 niko na wax. Lakini acha nikwambie. Nita make sure na kam, sawa? Sawa. Lazima nifike. Au usikose. Lazima nifike. Ah, wewe mungu wangu bwana. Si unajua miradi yetu. Alafu sasa. Sasa uende ucheki budako. Tuone venye tunafanya hiyo mipango, sawa? Hata ndure na mungu. Wendo mchiki. Utakuja. Mungua. Saia anakaa haraka kuna mali anaenda. Utakuja niende. Ata niende nione kuna nataka. Mungua mkukawe kibidu. Mzi. Kusini angusha saa. Mungua maisha wakano uwezi. Mungua kipi yako mungu. Uwezi. Weka hapa. Panaje. Kakuja wani mkwazi hapo. Kikika mbili. Mbili. Manzi weni mtu wangu. Nakuja. And I have one of you. Gavi ba. Kuna kapata na si domo. Si domo. Kwa sababu ni ya grip. Ni dawa hii. Ya, si ungeipea dawa ndio uza.
Acha tu, nakuambia sahi. Sasa hivi narudi na hii mali yangu. Wewe unataka kutafuta. Nakutafuta. Go chukua